Muzioka. Ashelling, watu wa Kajiado, it's not Kajiado, Narok, Narok West, Amjambo. Sasa, tumetoka Nairobi na tumechanganyikiwa na Kajiado na Narok. Lakini nyote ni jamii moja, ya wanazimio, la umoja, one Kenya, ama sivyo? Kwa hivyo, mimi ni kama Masai. Because mimi ndio nilikuwa mgombea peke yake wa urais. Aliona mumasai naitwa Anto Sunkuli. Lakini baada ya mazungumzo, mimi na Anto Sunkuli tukakubaliana tumsupport baba Raila Amolo Odinga. Na kutokana na tukio hilo, ni wazi uchaguzi wa tarehe 9 mwezi ujao, Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Wangapi wanadhibitisha? Weka hiyo rungu tuone. Asheoleng, ni sawata kuwasalimia. Enda soba pokin. Basi ni wazi hapa pia meona rafiki yangu Governor Ole Kenta, ambaye ni wakili na namnamjua. Na mimi hata kabla kukutana na yeye tulikuwa Zanyero na Sunkuli tulikuwa tunapigia debe na Senator Lekena. Tukampigia debe mpaka tukafika Suswa. Na leo tunarudi tena upande wa Suswa. Mahali wa Masai wakiamua, wameamua. Sasa ni lazima tufikirie sana kama wananchi wa Kenya. Na tutofautishe baina ya viongozi walagai na viongozi ukiongozwa na Raila Odinga ambao wanapenda nchi yao, wanazingatia umoja wa wananchi wote, na ambao wanajua kwamba jamii ya Masai wameonewa miaka mingi. Si ni kweli? Si Nairobi yenyewe ni Masai. Ndio naona mnafurahia anaitwa yule kijana wa Samburu. Wakati alijaribu kusimama. Kwa hivyo nataka kuhakikisha tukisaidiana na ndugu yangu mkubwa ambaye tunamuombea Mungu achukue usukani wa kuongoza nchi hii. Tutahakikisha kwamba Wamasai na Wakenya wote wanaishi kama jamii moja ya Azimio la Umoja. Bila ubaguzi, bila uonevu. Na kwa hivyo sasa imebakia tu siku chache. Ninaona hapa mmeamua Mheshimiwa Nkotoi. Nkotoi. Francis Nkotoi. Na nasikia alikuwa mwalimu. Najua anajua umuhimu wa elimu Mheshimiwa Nkotoi. Na Raila amesema watoto wa Masai, watoto wa Kenya wote kutoka nasari mpaka chuo kikuu watasoma bila kulipa karo. Kwa hivyo mbunge wenu mtarajiwa ambaye anasimama na chama cha ODM na mimi kama kiongozi wa Wiper ninamuidhinisha. Ninamuidhinisha. Kwanza sitapata nafasi ya kurudi hapa na kutafuta mwingine kuacha ushika mkono wa heri ndugu yangu kutoka kajamia Wiper yote. Asanteni sana, Mungu abariki. Kwa wakati, sababu ya wakati, tutarudi tena kusherekea ushindi. Nilisahau kuita senator wasalimia dakika moja. Senator. Na kama natiko hapa. Never mind. Ogea bana. Wewe ni mdogo ya Ole Kenta. Ole Kenta. Haya. Haya, ndo dolusi yebo again. Basi, ure duwe na Ola.